Hello mabibi na mabwana, karibu katika kipindi chetu kizuri na cha kuelimishana cha hekima za Betina. Kama kawaida, mimi ni Christina Shusho ambaye ndio mwandishaji wa kipindi hiki, msemaji na mtoa hekima mwenyewe. Kwanza naanza kabisa kwa kujipongeza kwamba mpaka umbali huu nimeweza kusustain na kuendelea na kipindi. Kama unaniangalia unipigie makofi kidogo, sorry. Kuna watu wengi wameanza vitu na wakavishia njiani. Nataka nikwambie mara baada ya vipindi hivi tuna season inayofuata. Kuna season nyingine ya hekima za Betina ambayo inapanuka, inakuwa kubwa zaidi, na natamani uwe mdau wa hekima za Betina. Tutatoa fursa kama wewe unataka kushiriki na kuwa mmoja ambaye utakuwa kwenye meza ya hekima za Betina, una jambo ambalo ungetaka tulizungumzie na ushiriki pia uzungumze, tutatoa nafasi hiyo ili uweze kushirikiana pamoja na sisi. Tutatamani uwe mgeni wetu siku moja. Kama unalo dukuduku lako hapa, tutakuruhusu uweze kulitoa. Kwa hiyo nafasi hii tunaanza kuitoa sasa. Unaweza kaandika komenti zako hapa kwamba unataka kutuona, au ukatutafuta kwenye njia yoyote ambayo unajua. Kuna emails zetu, ukienda kwenye mitandao yetu ya kijamii unatupata pale. Kuna namna nyingi ya kuweza kutupata, lakini ukweli ni kwamba katika season inayofuata tunataka tuwe na wewe ukija kutoa dukuduku lako au ukileta wazo lako, ili tuweze kuwasaidia watu wetu, tusaidie jamii yetu, lakini tusaidie kizazi chetu. Hii ni hekima za Betina na mimi ni Christina Shusho. Wacha nikupe topic ya leo ni nini. Bwana, nimekutana na incidents moja ambayo kikweli imekuwa imejirudia kwa sababu nafanya wakati mwingine mashauriano, counseling na watu privately. Na moja ya kitu ambacho kimekuja sana ni issue ya wababa wanaopiga wake zao. Wanapendana, lakini baba anapiga. Kiko sana kidogo, baba anadunda. Kati ya vitu ambavyo kiukweli katika maisha yangu I hate, nachukia kupigwa. I mean, mtu anipige kwanza, ile tu mtu kuzoea tu kushika tu mwili wangu tu hivi naona gakero, halafu ifike tu pale pa hii, nachukia. So inapokuja issue ya mwanamke zao, napigwa, na upo tu. Of course siko hapa kukuambia kwamba toka kwenye nyumba kwa sababu ya kupigwa, lakini sio kitu kizuri kupigwa. So kupitia hekima za Betina tumejaribu kuangalia ni nini ambacho kinafanya wababa hawa wapige. Hesabu zangu ndogo tu, ndogo sana, mengine tutayaongea kwenye season ijayo, upana wa jambo hili, tatizo lakini suluhisho, tutatoa na suluhisho sisi. Lakini mimi hapa nataka nitoe elementi zinazofanya wababa wengine wapigaji. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mibaba imeumbwa kiasili, ina minguvu. Yani huko kijijini kwao ilikotoka, ilikuwa nakula miugali, unajua ile vyakula, ilikuwa nakula magimbi, viazi vitamu, yani ni vyakula ile ya kuleta nguvu mwilini. Sasa hii mibaba haikufaa kukaa mjini. Kwa sababu ina minguvu, kazi yao inatakiwa ikae kule kijijini ilime. So inafika mahali mjini hapa vitu laini laini, vitu nguvu zina nazipeleka wapi? Kwa hiyo unakuta kitu kidogo anadunda mtu, anadunda, yani ni nguvu ile inawawasha. Kwa kupitia hekima za Betina ambacho mimi niko naomba, kama kuna baba yoyote wa aina ambaye kwanza ana kazi ya kupiga mke wake, tuwakamate wa baba wote hao, tuwapeleke vijijini wakalime. Nguvu wakizipunguzia kwenye kilimo, watarudi huku ni wapole. Au tuwapeleke wakavue. Kwa sababu wana minguvu, wanafaa hawa watu kufanya kazi nzito. Lakini tatizo wako mijini, hawana chochote cha maana anachokifanya. Akitembea kidogo, haya mwendo kasi hii, gari hili hapa, sijui hapa na hapa kishafika. Lakini naturally wana minguvu. So hawana mahali pa kupunguzia hizo nguvu zao. Mimi kijana mmoja nimekuwa nikiishi naye jamani nyumbani, ana nguvu ile jamaa. Kwa akikaa bila kufanya kitu hivi anaumwa. Anaumwa. Sasa hebu fikiria kama huyo wa namna hiyo ni mumeo. Amekaa hana shughuli ya kufanya ambayo inamfanya zile nguvu zake zitoke. Mimi nakwambia ni huyo kijana naye akikaa hivi asipofanya kitu anaumwa. Mpe kishughuli basi ndo anafurahia kwa sababu naturally ana ile nguvu. Hebu imagine huyo ndo angekuwa mumeo. Jamani, amekaa huko kuto, wewe amekaa kijiweni, wewe mna chochote. Ukija ukamchokonoa kidogo ile asilote ya nguvu inakuja kwako pam. Sio kama anapenda kukupiga, ila nguvu zinachemka.
Kwa mimi nilikuwa nawaza kupitia hekima za Bitina, kama kuna baba ambao wanapiga piga wake zao, tuchukue hatua ya kwanza, kwa sababu tuseme tu wanakosea, alafu tuache vile. Huo ni ugonjwa. Ugonjwa wa kupiga, tuangalie kama wana nguvu nyingi, tuwapeleke kijijini wakalime. Tuwape mashamba wakalime, au tuwapeleke kwenye kivuli wakavue, wana nguvu nyingi. Hilo likiwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wakati mwingine kinachopelekea wanaume kufika huko au mtu yote kufika huko ni kwamba inafika mahali kuna mtu anakuwa Mr. Right. Hana mtu wa kumwambia this is wrong, this is right. Inawezekana huko mahali hapo na unaniangalia unasema mimi I know. Ukitaka kuambia kitu I know. Akija mtu anataka kukushauri, kabla yule mtu hajaongea maneno matano, wewe umeshafika kwenye maneno 20. Hata kama alikuwa anataka kukushauri, anafika mahali anakuona wewe unajua kila kitu, unashindwa kushaurika. Unaposhindwa kushaurika, unaweza ukaenda ukafanya maamuzi mabaya. Na mara nyingi tunafanya maamuzi mabaya ni kwa sababu tu kuna sikio tulipuuza kulisikiza. Alafu baadaye unaanza kujuta. Mimi nimeona watu ambao wamejuta kwa kitendo walichokifanya jana. Na wakati mwingine unafikia mahali pa kujuta ni kwa sababu hukusikiliza tu. Sio kwamba yani hapakuwepo na watu wa kukusaidia. Hukuwasikiliza. At first hukuwasikiliza, wakati tena mara pili hukuwasikiliza mpaka watu wakachoka wakasema yule pale hasikilizaji. Ni kitu kibaya kupuuza mashauriano. Ni kitu kibaya sana. You can't be Mr. I know all. Wakati mwingine tunafika kufanya maamuzi mabaya kwa sababu tumepuuza kushauriwa. Katika maisha, hakikisha una mtu anaweza kukuambia stop this na uache. Katika maisha, hakikisha una mtu anayekuambia this is wrong na uache unachokifanya. Sio kwamba wewe ni top na huna mtu mwingine anaweza kukuambia bwana acha hichi kitu kitakuletea madhara na ukaacha. Yaani wewe kila kitu wewe ndio unakuaga mwenyekiti wa vikao. Wewe ndio unakuaga leader there. Wewe ndio unakuaga final say. Ni kitu kibaya kinakupeleka kwenye hatari. Utakosa mtu wa kukushauri. Hakuna mtu, hakuna mwanadamu ambaye amejikamilisha kwamba anajua kila kitu mwenyewe. Hapana, tunahitaji sana kushauriana. Inawezekana wewe ni mkubwa wa familia, inawezekana wewe ni mkubwa wa kikundi, inawezekana wewe ni mkubwa katika jamii yoyote ile. Kwa namna yako ile, wewe ni mkubwa. Tafuta hata watu wa pembeni. Hakikisha una watu wanaoweza kukushauri. Wakati mwingine tumefika mahali, especially wanaume. Kama mimi wanawake sisi tunamkoa na mashoga zetu na tunakuwa na vikundi mbalimbali unajifunza kwa watu wengi, lakini wanaume mara nyingi wanakutana sana na kitu hichi. Unakosa mtu wa kushauri. Angalia kwenye surrounding yako. Kama huna mtu anaweza kupinga wazo lako hata moja katika mawazo yako 10, huna hata mmoja anaweza kupinga. Kila aliyoko hapa anasema ndio mzee umeweza, na kuambia utafikia pabaya. Na ndio maana nafika mahali utapiga mke wako, utaumiza familia yako kwa sababu huna mtu wa kukuambia. So wazo lingine la pili ambalo nimesema sisi huwa tukiwa na tatizo tunajaribu kutafuta solution. Hautaki kulizungumza tatizo bila solution. Kuna vitu vya hiari hivi. Kitu cha hiari kitengeneze. Kwa sababu naamini anayepigwa anaumia, lakini hata wewe unayepiga mtu wako unabaki na maumivu vile vile. Kwa sababu kuna majuto baadaye. Hakuna sifa kwa kumpiga mtu, kwa kumpiga mwanamke wako au kumpiga mtu yote. Kuna watu wanaume wengine hata mtaani tukupiga mtu ni kitu cha kawaida sana. Hakuna sifa katika kumpiga mtu. Kwanza mjini hapo unampigaje mtu? Inawezekana tatizo lilonalo kubwa ni kukosa ushauri. Nimesema mambo mawili. Inawezekana una tatizo la kuwa na nguvu nyingi ambazo huna matumizi. Yaani una nguvu lakini huna namna ya kuzitumia nguvu zako. Kwa unatumia kupita kwa watu, kupiga watu ofi. Especially kama una mke unampiga mkeo. Au labda unakosa ushauri. Unakosa watu muhimu wanaweza kukuambia hichi kitu sio kizuri. Kwa tafuta hao watu, uwe nao. Hata kama hawawezi kuja watafute, mwambie bwana uwe mtu wa kunirekebisha, natamani. Wakati mwingine nisi nakosea, nataka mtu wa kunirekebisha. Ruhusu watu watakaoweza kukusemesha. Na mara nyingi ugonjwa huu umeshamiri hata saa nyingine makanisani. Yani you are too holy, unakuwa mtakatifu sana. Yani kiasi kwamba hakuna mtu, yani especially kama ni mchungaji, ni baba wa kiroho, ni na kiongozi, top there. Unakuwa mtakatifu sana, una hata mtu wa kuweza kukushauri. Tafuta mtu wa kushauri. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Hakuna mtu ambaye sasa mimi wazo langu kila siku wazo langu ni perfect. Hapana. Tafuta mtu wa kukushauri. Utaondoa matatizo mengi ambayo yalikuwa yanakukabili. Utaondoa yani vitu vingi mbele, hatari nyingi ambazo zingekukabili. Don't try to consider yourself Mr. Right. You can't be Mr. Right. Mr. I know all. No, you don't know. In fact, unachokijua ni kidogo. Watu wanajua vingi.
wanaweza kukusaidia. Asante sana. Hii ni hekima ya Bitina. Mungu akubariki kwa kusikiliza. Unaweza kama kuchukua ushauri au kautupilia kule. Usikisichokufaa kinamfaa mwingine. Asante. Mungu akubariki.